Eh? Sasa huyu Amason Kingi ni rafiki yangu sana. Tena ni mtu yangu, ni mimi sana. Si unakumbuka na 2007? Sinikuwa na yeye. Nimemshika yeye mkono. Mpaka nikaweka yeye waziri katika nini mashariki. Baadaye nikaleta yeye kwenye uchumi samawati. Ili yeye manaka natoka upande ya baharini nikaweka yeye hapo. Sivyo? Wakati ugatuzi yakuja mimi nikamwambia bwana wewe kwenda simama Kilifi. Si niliunga yeye mkono hapa? Simekaa na yeye mpaka sasa. Eh? Sasa wakati imewadia kisheria amemaliza kuwa gavana, sasa anawaacha watu wengine waendelee. Sasa yeye nataka kuje juu. Awache kucheza kwa ligi ya county. Acheze kwa ligi ya kitaifa. Ama mzuri mbaya. Sasa ile mbaya mimi nataka kuwasha, natafuta watu waniwaachie, anataka kutoroka. Anaongea juu ya mambo ya kadi asili na yeye amekuwa ODM hii yote. Kitu gani imekuwa mbaya? ODM ilikuwa mzuri 2007, 2013, 2017, sasa kiendelee 2020, tena ndio sasa inakuwa mbaya. Iko mbaya gani? Kadi asili ilikuweko haikuweko? Hata hiyo shirikizi ilikuweko haikuweko? Kwa sababu yeye hakusimama na kadi asili. Sababu gani yeye hakusimama na shirikisho? Mimi naita yeye naalika yeye bwana njoo twende na pamoja. Kama ODM. Sieni sasa nzuri au mbaya? Nzuri au mbaya? Hey, mimi naambia kwa Kingi bwana usihangaike. Wewe mko na Joho ndio nguzo zetu hapa pwani. Tutembee pamoja. Hakuna kitu mimi. Baba anataka. Awashie nani? ODM ni chama cha kitaifa. ODM kuna wabunge Kilifi yote, wabunge yote ya Kilifi ni ODM. Ukienda Kwale kuna wabunge ODM, Mombasa, Taita Taveta. Kule ni Wajir. Huko pande ya Nairobi. Huko pande ya Turkana. Upande ya West Magharibi. Pande ya Nyanza. Mwezi kusema dingumu yake ni Nyanza. Raila mwenyewe ambaye ni kiongozi wa ODM anasimama Nairobi, asimami Nyanza. Kwa hiyo ODM ni chama cha kitaifa. Ukienda Amerika kuna vyama viwili. Republican na Democrats. Na yote ni ya kitaifa. Ukienda kule Uingereza ni Labour na Conservative. Ni chama cha kitaifa. Tuwache hii mambo ya kusema ati ngome ya chama iko eneo hii kwa sababu kiongozi anatoka kwenye eneo hiyo. Hapa kiongozi mpaka atoke mahali pengine. Hata kama Kingi amechukua hatamu ya utawala wa ODM, huwezi kusema ati ngome ya ODM ni Kilifi. Maanake Raila ni kiongozi wa ODM, lakini naibu kiongozi wa ODM ni Joho. Anatoka Mombasa, ingine ni Oparanya, anatoka Magharibi. Kwa ODM ni chama cha kitaifa. Tuache kueneza mambo ya ubaguzi. Tuimarishe utaifa. Hiyo ndio BBI inataka kufanya. Tuache kubaguana kupande ya majimbo. Mzungu ndiye alikuwa amegawanya sisi. Zamani ilikuwa ni marufuku kuanzisha chama cha kitaifa. Unalikuwa naweza tu kuweka ile ya district. Ndio wenzi hiyo tulikuwa na Mombasa African District Union. Mbali ukana ngozo na marehemu Francis Hamisi. Nairobi African National Congress. Ya wana marehemu Arugen Skodek. Nairobi People's Convention Party. Ya marehemu Tom Mboya. Kikuyu Central Association. Masai National Front. Kalenjin Political Alliance. Baluhya Political Union. Central Nyanza African District Association. Yale yote yalikuweko wakati huo. Baadaye mzungu akatoa haya yote akagombea kitaifa. Tukaanzisha KANU, ikaanzishwa na KADU.
zilikuwa vyama vya kitaifa. Baadaye lipovunjwa na kapiga marufuku tukapigana. Tulipigana kwa kirefu zaidi turejeshe mambo ya multi-party democracy. Yatumerejesha. Mimi hapa Shimulatewa nimekaa miaka mitatu na nusu kwa jela. Katoka hapa nikaenda kamiti miaka mbili. Naivasha mwaka moja. Hapale Manyani miezi sita. Tukipigania mambo ya multi-party democracy. Imekuja. Nataka sisi tutetee hii multi-party democracy. Tulinde na tuhifadhi multi-party democracy iwe na nguvu zaidi. Lakini tusiwe na mziki vyama 40 si ngapi. Vyama mbili kama mengi ni tatu ambazo ziko na misingi kila mahali na zina nguvu na zinaunganisha wa Kenya. Hii ndio Kenya itakuwa kama nchi moja, itakuwa taifa ambaye inaweza kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu. Bwana nasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukawe na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hii tunataka. Mko tayari? Mko tayari? Kesema BBI nasema Kenya moja. BBI.